Tolanda ganga nge nana. Mwini nisaka mungama mutia. Mwini bulonji. Nye chunchi njaka mnyambe mkwano. Njaka mumbudi le oba Justin chamu sewa mbugumye. Oba neisa Obaga mbugumye. Oba ni. He's overreacting in Uganda. Ngaga kubugumye. Mwachamu sikuwe kuchamu kama. Mwaga kubugumye. Kwa kuchamu ukirida. Utege njaka mbudi oba nchamu sewa mbadentia. Kakati. Boyfriend wangono. Ebanga etumaze na yeri nalina. Nebitu mbade neke gira na mbitu nulira. Nga sibita gira bulonji nyo. Nenja gama mpeku magesi. Bintu ino biya bulonji nge sapu. Ogusoka. Ekisoke na dara. Achari na bulichirabo ekswechi ya mua. Atari nengi jabi titi vya titi vya. Ayambala yambala obu sapu ekswe ya mungu lila abu titi vya titi vya wambala. Inani efula nyume nyume nyo bwacho. Mm. Adega nade cheki nga mnebituke vya kaya ntulongosa. Etrongo salongo senju ku weekend. Olumanyo manyo luba kwa sengwa manyi. Nengwa ku bifananyi bya exwera nga yabikweka yabitire kabiri eyo. Mm. Kati njaga mungudi story chiman oba just na wezi buba. Oba nine songa lwachi nokubanga akolachi nga njaga mukko. Mm. Njaga kuba cha help. All right, help. Get in touch on 0302102. Goma kaya guta ni kano daya temu pise beni no tula na wafu kwa 6 ni wajia mpise. Zaina benza betu kuma certificate yo. You're not moving on. Senior one, ucha soma pass papers za pise beni. Ushetera, nipocho kusome bili mumaso. Reader, wasome sabatu gamba nga read ahead of you. Awe raba sura. Ajutu kwa suma history. Kati onumlenzu wachenda bao ainzo banga x-way ya chawa. Nga umwala ya initiating that breakup. So, omulenzi nasigalamu achali muloko. Yasigalamu akakunkuna. Ayinza no basubirayo kumwongera chance obe naba yakusatu benzo babe chawe mirundi mingi ngeja ba force chance. Amasali na magezi cha muloge. Mkwano, amagezi genkuwa. Oyo esawe katumaka tebyo bulabola bwa afuka kasasiro. Kwata kasasiro iyo. Muchogereko. To be your chair. Bivendo. Kwa hiyo kwa msaji jini kwa hiyo nakute mubi. Kwa hiyo kwa nkubo uji. Mati kwa hiyo mga ajwe uji. Kwa hiyo kwa hiyo uji. Kwa hiyo uji uji ya uyo mba. Ok. Share. As you speak, visele visinga, chitekeza, ono chali gofunye. Ofunye chali ya atateka hatred. Mtima, chitekeze. Omuntu ataina nsaalwa. Chitekeze. Futua. Ataina futua, atakuma usungu. Akula atia. Omuntu wa moving on na gamba, yeah, life is easy. Azaka balance, nari ya biyabi, life is easy. Chitekeze demo, yuza ina baligua vita demo, muscript heno. Kakati, wetoge nila. Musimu no, oanga nyo HT what they call a gift. It does not matter who gave you that gift. The present so long as we have a gift of each other, with love, with the great, great affection. So I can't wait to get it. Only Charlie, believe it, I was sick auntie or sons of Amguri the HWHPA. Bamguri the HWHPA, Spanaway, finally, there was love when he got that Chirabo. Era Achumi, because Chirabachi, my young woman to Chinom. Era chenkwe gai de kochimucho kacho togeza nokaza ina bali byagambe tuchechi tuchomu tuchena chotoche biraza ina bali byagambe bikwate bikaso zinga zinga bisule ni na wa mchogende kwate mchogende tokeza na yechechi tuchomu ali suggestion ya fire first of all okoche chintu cho muntu chichamu mateka. You are burning property, burning and destroying any property. Any person's property. Yes, it's a property. Chichamu nyo mateka. Ikono miene etami obugo. Awe mwete zida bikala bika. Umutu aina t-shirt baji mwambataji oche. What's wrong with your problem? Kakati, amote vifana nyi. Chantu kako. Chifana nchoche chantu kako.
Okay, nesi chapa nyumiza chato kwa hondi chima nyumiso mbila. Shigo musebili, kumanyaka umbo na akabga. Efara nja chima nyumiso mbila lakati, mkwami hao for now. Here's the thing, one of the reasons why people... Yelo achi sekanga tu mstruggle. Why am I even happy? One of the reasons abantu bafu nebizi umbura mugu awi. Kwe kumida mubi nkwe vya ite vya kukwa. Ulida, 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 ulida. Nga yoma, you fail to move on. Failing to move on is one of people's biggest problems. Ashtagera. I don't believe in burning, but I thought after a breakup. What do you believe in? I'll cut a whole door if you don't believe in burning. What do you believe in? I don't believe in burning, but in Zenganze, if we've broken up, I get your gugu, I give them back to you. Hey! Yes. Oh, what are you morale to nula kumuntu oyo? Hey, I'm not going to kill you. I'm not going to kill you. So anyway. Yali emel nga ya green. Musa ulo sirika uba atichitika. Ah, tunyumise vitu vya chari iwe. So anyway, for me, I think that would be the best thing to do. The too much attachment. I don't think you're overreacting if you've actually noticed that he has too much attachment to those things. Church take is anti. Normal on tana kwa lina. Watch your feelings. Watch your, you know. Akulinyo. There might not be in a relationship per se. But there are some feelings. Feelings don't kill. They might not even be two way. Mchala inzo kwa mwari ringa ya muvinga o na mchila. Na ingo msajja ya achari interested in one or another. Sida barachi nzemba nchatele sebifana ni muvintu biyange vyo mtunga tuwa ya ukana. Ifana nisipte vita. Ngambia gazaji. Vane biyange. For history purposes. Vane biyange right now yusi mbinyi zoku wanga sivili na katoro vyo linga nchako la chila. Trying status of your financial body. And man, I think you need to talk up to this person and express how you feel about his attachment to these things. And you see how he reacts. His reaction, you bring it in a good way, not you fighting, not you accusing, not you, you know. Even I have seen these things, but what's up? And you see how he reacts. It's very good to read people's, you can easily read people's expressions. No manyantu, achari, obata achari. Not necessarily, not necessarily their words, but how they react to issues. No manyantu, ono. I'm wasting my time here, or you know, it's very hard to be in a relationship with someone who still has attachments to their ex. Ochekera okwera bizo omuntu olina kola n'ebiseera bibuwane iwayo n'ebiseera toloza ntoja kujja nako bbiri wakabigula akabina nako bbiri mbongwa oganeera bire byonna byempisemu mbukubanga wakajja ochekera olina okwera olina kola ebintu ebirungi kati abawala mwera bire nako zino kola ebintu ebirungi omukoledde kuba naye ayinawo ba ex okumuleeta obuleesi ne bamuteeka awo kyokka baba mukoledde ekintu kinene nyokujja gye bakujja gye obadde odibidde ne bakuleeta mu maka gooli ne mubeera wamu nga babeera wamu ani yagamba nti omukazi adiba ayi ekyokudiba tusokeje kenera yali yali tali bulungi kakati Oh, mlese makango mchitengeza. Gwacho leto mtu watali yo mburuji. Why do you want to zero kwa nama ni watali yo mburuji? Olu mtu batu. Wafuka kasasi yo mbuba. Kale, bale kwa hiyo chengama. Tunia no msaje kanko bide kwa mmaria. Tunia no msaje kucharo. Mkazi wa yalia fa. Nga ya waso mkazi wa mdala. Nga mamba zengwe zoli wa mufari wa kafune feeling. Nga mugamba yamba la kagwe kanakarete ikalika mkazi wa angolia. Fa mpulida. Nchia mwagra njuna kwa yamba. Kati nao kufuna apetaiti. Gena na yo mburuwe. Yamba la kanaitike. Ndabenga ala boli kati atono omuguka ne bomugala mbongo bwe abali mu kasirika sirika sirika abana muri kya walai walai kana no gata ambaza ngwe za bafunga na yatu tama tinga ndi walai walai ebe ti protoni ali pili mota tuko bana za bantu be muzika bwe nyo wa wa ni kama ya tani eh wanyise kama kansanga bunga 0291 kama kabi Kasa siyo ganga. Ara sefe. Zina. Tamo shmaya. Nita tamo ala saa leku. Saa leku sana. Tamo tadi tacho wana wesa kala. Tuli wano wama. Omu no wama baze ngwe za wafu gori yao uru. Kutuchina guka kola. Wata ali gaya aza. Tamo shali wega wane kasa ngala kona lele dara nyo. Nenu msonge yo. Nita cha msa ja mtu. Pari waba. Naya tigeze na mwa baze kukunaiti wa ex. Wali kuto kumula mwangu ancha. Chitufu nyo mkazi la mwangu ze mweze omu ze omu fu. No muzimu ne kumuli nyo. Muzimu go omu fule kumuli nyo ye kumuli. Kasamba tu. Wala lukwa kia chifumu na kati. Yes lukwa go.
Je suis un peu plus de temps. Imagine dating someone. And batimbye ifananye bya ex buri mu munyu. Zo customer ngira. Ngabitimbye mu ngangenze mu nyuye. Ebwembandi uwa nditegeza kandi ndi uwa mvugira yo. E uwa solo kumvugira nene kabitimba wa. Yes kujya. Kati ya wajena abuza mga muna Sima hinje vili Kojo ya gala nyo fifa Ekso ya kukulia fifa angabaji kwa kwa jocha Omanyo utalo rubera o Kolo jocha Kafifa kosi wako Aneda Nani vifana nyi Sima nyi ya obuto kutini chini obu Kwa nyo wangu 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 Kwa ny